samam sala bakangi kwa ajili yangu na minajivunia maisha yangu. Mtazamaji popote pale ulipo, ningeweza kushukuru hususan katika hafla hii ambayo imekuwa ni kilele cha makambi ambacho tumekuwa nayo tangia siku ya kwanza ya juma, Jumapili na jioni mpaka sasa hivi. Na kwenye muktadha wa maandiko katika waraka wa Paulo kwa Warumi kanisa sura ya 6 aya ya kwanza, ni kwamba namna ambapo tuliweza kufa na Yesu Kristo, kuzikwa na yeye kupitia kwa ubatizo, vile vile tukafufuliwa, hivi sasa hatuna tuko chini ya hukumu, lakini sisi ni wale ambao tunahesabiwa haki. Asanteni na Mungu aweze kuwabariki. Nikilio cha haki yanifanywe huru kwake, nawe watazama ramani huko vipi. Hakika tusipotu. Siku ya leo tumeshukuru sana kwa sababu ya kuwa na ubatizo, na tumebatizia katika hii mto ambao umetoka kule Karula Forest. Ingawa maji ni baridi, lakini wale wamezaliwa siku ya leo wameweza kuvumilia. Ubatizo ni kielelezo ya kufa na kufufuka kwa Yesu. Na wakati mtu anapomkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yake, ni lazima aweze kukufia dhambi. Na kwa hivyo tunapompeleka majini kumbatiza, tunaamini ya kwamba huyu mtu amekufia dhambi, na wakati anapotoka kwa maji, tunasema ya kwamba sasa yeye utu wa kale umeshaisha, na kuanzia hapo anaishi katika maisha mapya tunapomsubiri kurudi kwa Yesu mara ya pili. Na kwa hivyo tumeshukuru sana leo katika makambi yetu ya Kariobangi Main tumeweza kupata watu zaidi ya 20, wale wameweza kujitoa kwa sababu ya kubatizwa na kuugama dhambi zao, na wameamua kumuishia Yesu Kristo hadi atakaporudi mara ya pili. Kwa hivyo watu wote tumeshukuru na tumefurahia, na wakati sasa tunapojipanga kurudi kanisani na kuelekea na ibada zetu ili tuweze kumalizia makambi yetu ya mwaka wa 2022. Mungu awabariki sana. Meta yamana itakapolia mara, milele itakapopambazuka. Nao wahaki watakapokusanyika nabo, majina yaitwapo ndiweko. Majina yaitwapo ndo, majina yaitwapo ndo, majina yaitwapo ndo.